kujipanga zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Hili limekwisha, hata tukilalamika vipi hakuna kinachobadilika. Tumemaliza ligi tukishika nafasi ya tatu, nafasi ambayo kwa takriban miaka saba hatujashika nafasi hiyo. Sasa hivi tumekuja kuipata. Yote kwa yote ni kwamba tumefanya vibaya, hatuna budi kujilaumu wenyewe, na kwa sasa tujipange tuone ni kwa namna gani tunajiandaa na kufanya vizuri zaidi msimu ujao. Na eneo kubwa ambalo tunapaswa kulitolea macho na kuongeza umakini zaidi ni kwenye eneo la usajili. Tunapaswa kuhakikisha kwamba safari hii hatufanyi makosa tuliyofanya misimu mitatu iliyopita. Safari hii tunapokwenda kwenye dirisha la usajili, tunakwenda kufanya kweli, tunakwenda kusajili sawasawa wachezaji wenye uchu, wachezaji wenye shauku na wachezaji wenye matumaini ya kufanya vizuri, waje waisaidie Simba Sports Club. Msimu huu umeisha, niwape pole wana Simba na niwaambie tu kwamba kwa sasa wanapaswa kuwa watulivu zaidi. Maji yameshamwagika, huwezi kuyaokota tena. Badala yake watulie, waamini viongozi waweze kufanya usajili mzuri.